Mzee wangu niko sawa. Kwanza nashukuru kukuona. Lakini mzee wangu bwana kikubwa bwana mimi kishamba mzee wangu si. Unataka bwana mambo ya kishamba. Sasa kwa kuwa tumekutana ghafla. Nikasema mzee wangu ana kanisa. Mzee wangu imani imekaa. Nishike mkono mzee wangu nipe upako maliza vitu vyote kwa sababu nina nyama choma Jumamosi. Nyama choma sasa ili kuweka vitu sawa. Anga kila nikitazama naona kuna kiza kikubwa sana kimetanda. Wewe mwenyewe unaona mzee. Piga vitu vyako maliza vitu vyote mzee. Maliza hapa hapa tu mzee kwenye gari tu maliza mzee wangu. Ngoja ngoja hapa. Bali acha mimi nisimame mimi na kwa heshima ambayo unajua kwanza jambo la kwanza nikwambie. Jambo la kwanza Mungu ambalo analiheshimu ni vile ambavyo wewe umemheshimu Mungu. Hujataka kuamini kwenye waganga wa kienyeji kwenye shamba kama ulivyosema. Kumwamini Mungu, Mungu anaona utayari. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu kazi yangu ni kuomba. Naweza kote kukufia mimi mbele ya mtumishi wa Mungu. Baba katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri unanikutanisha na ndugu yangu Chila. Baba amenishirikisha kwa habari ya kazi ambayo anaenda kuifanya na kutumainia wewe. Nami ninatamka kama mtumishi wako kwa jina la Yesu. Kila mpango uliokusudia juu ya maisha yako Jehova acha ukatimie. Ninayo mamlaka maana Mungu amenipa ya kuamuru nyoka na nge zikanyagwe chini ya miguu yetu. Nami ninakanyaga kila mbinu na mipango na mikakati ya kuzimu juu ya taaluma na kipawa ulichompa. Haitainuka kuzuia huduma uliyoweka ndani yake. Zaidi ya yote Mungu kipaji ambacho Mungu ameweka ndani yake acha kikanae na Mungu kimletee faida kwa jina la Yesu ninaomba. Amen. Imeisha hiyo mchungaji. Hiyo kama mchungaji anasema imekwisha. Imeisha. Tutaenda nyama choma pesa siku ya Jumamosi. Imeisha na bifani. Tuko pamoja mwanangu. Mheshimiwa sana. Asante sana. Asante sana. Pia mheshimiwa uniangalie mambo yangu. Akiharibiki kitu. Mtu wangu chila. Tupa hiyo baba. Nipitie basi hapo ofisini bwana.